Katika siku nzuri mnamo Novemba ya 1986, wachimbaji migodi watano wa Australia walipanda kilima cha Lunatic, jina la hali ya akili ambayo mtu yeyote angekuwa nayo ili kuchimba huko. Wakati washindani wao walitafuta lulu kwa kina cha mita 2 hadi 5, genge la Lunatic Hill Syndicate lilichimba mita 20 ndani ya dunia. Na kwa ujasiri wao, dunia ikawalipa lulu yenye ukubwa wa ngumi, lulu ya kuvunja rekodi. Waliita lulu ya Halley's Comet kutokana na nyota kubwa ya miamba na barafu iliyoruka duniani wakati huo. Lulu ya Halley's Comet ni ya ajabu, lakini peke yake ni kwa kushangaza jambo la kawaida zaidi juu yake. Ingawa almasi, rubi, marumudi na mawe mengine ya dhamani mara nyingi hufanana sana, hakuna opali mbili zinazoonekana sawa kutokana na tabia inayoitwa mchezo wa rangi. Onyesho hili la mwanga unaopendeza unatokana na mkusanyiko wa kemia, jiolojia na optiki ambazo zinatambulisha opali tangu wakati zao za mapema chini ya kina. Ni hapo ambapo opali huanza maisha yake kama kitu cha kushangaza. Maji. Ikipitia mapengo katika udongo na mwamba, maji hutiririka kupitia jiwe la mchanga na basalt, na kuchukua kichanga kidogo kinachoitwa dioksidi ya silikoni. Maji haya yaliyotajwa na silika huingia kwenye vipande ndani ya vipande vya miamba ya volcano, vitanda vya mto wa zamani, kuni na hata mifupa ya viumbe vya kale. Hatua kwa hatua, maji huanza kuvuka na suluhisho la silika huanza kutengeneza gel, ndani ambayo mamilioni ya nyanja za silika huunda safu kwa safu kama mfululizo wa maganda ya mkono. Jeli hatimaye huimarisha kuwa nyenzo kama glasi, na nyanda hukaa katika muundo wa kitanda. Idadi kubwa ya wakati, muundo huu ni wa bahati mbaya na kusababisha opali za kawaida au pochi zilizo na nje zisizo za kushangaza. Asilimia ndogo ya kuvutia tunayoita opali za dhamani ina mikoa ambapo shanga za silika za ukubwa sawa huunda safu za utaratibu. Kwa hivyo, kwa nini miundo hiyo hutoa maonyesho mazuri kama hayo? Jibu liko katika kanuni ya fizikia ya wimbi inayoitwa kuingiliwa. Ili kurahisisha, hebu tuangalie nini kinachotokea wakati rangi moja ya mwanga kijani yenye urefu wa nanomita 500 inapiga opali ya dhamani. Mwanga wa kijani utatawanyika katika jiwe la dhamani na kuakisi kwa nguvu tofauti kutoka pembe nyingi zinazohimishwa, kutoka kwa zingine zilizowekwa kabisa na zingine nzuri sana. Kinachotokea ni baadhi ya taa ya kijani inaonyesha safu ya juu, baadhi zinaonyesha safu ya chini ya hilo, na kadhalika. Wakati umbali wa ziada unaosafiri kutoka safu moja hadi inayofuata na nyuma ni nyingi ya urefu kama nanomita 500 au 1000 za ziada, miamba na mabonde ya mawimbi yanafanana. Jambo hili linaitwa kuingiliwa kwa ujenzi na huongeza wimbi na kutoa rangi angavu zaidi. Kwa hivyo, ikiwa utaweka jicho lako kwenye pembe sahihi, taa ya kijani inayoonyesha kutoka tabaka nyingi huongeza pamoja. Badilisha pembe kidogo tu na unabadilisha umbali ambao mwanga husafiri kati ya tabaka. Badilisha ya kutosha na utafikia hatua ambapo miamba zinalingana na mabonde na kufanya mawimbi yafunge kila mmoja. Hiyo ni uingiliaji wa uharibifu. Rangi tofauti zina urefu wa wimbi tofauti ambayo inatafsiri kwa umbali tofauti wanapaswa kusafiri ili kuingilia kwa ujenzi. Ndio sababu rangi zinalingana na ukubwa wa bidi ya silika. Nafasi kati ya shanga 210 za nanomita ni sahihi tu kuongeza mwanga wa bluu. Kwa mwanga mwekundu pamoja na urefu wake mrefu, shanga za silika lazima ziwe karibu na nanomita 300. Hizo huchukua muda mrefu sana kuunda, na kwa sababu hiyo, nyekundu ndiyo rangi ya nadra zaidi ya opali. Tofauti katika mipangilio ya vitu vya jeli ndani ya jiwe fulani husababisha aina mbalimbali ya mifumo ya rangi. Kila kitu kutoka kwa mwisho mpana hadi moto wa pin moto hadi harlequin nadra sana. Hali zinazosababisha kuundwa kwa opali ya dhamani ni za kawaida sana, kwamba hutokea tu katika maeneo kadhaa. Karibu 95% kutoka Australia, ambapo bahari ya kale ya ndani iliunda hali kamili.
ilikuwa hapo hapo opali ya Halley's Comet iliundwa karibu miaka milioni 100 iliyopita. Ambapo inazua lile swali, katika miaka milioni 100 ijayo, maji yenye utajiri wa silika yataendelea kupitia vitu na vitu vya baadhi ya vitu vilivyotupwa vya ustaarabu wa binadamu. Ni mchezo gani wa nuru ambao siku moja utaangaza kutoka kwa vitu tunavyosahau katika giza? Je, uko tayari kuendelea kujifunza? Tazama video hizi ili kupima kile unachofikiri unajua au ujifunze zaidi kuhusu usichokijua. Jisajili na uwe na hamu.